wakati unataka kuhifadhi ama unataka kupelekea mtu mkojo, usimpelekee mkojo ikiwa na droppings, ikiwa na nyasi, uchunge. Tunasema ni vizuri uchunge mkojo. Ati akisema ni mkojo alitaka, ni mkojo utampea. Atapata mkojo na nyasi. Utampea mkojo na nyasi na mkojo na droppings. Akitaka droppings, utampea droppings. Wow. Sisi kwetu wakati mkojo inamwagika chini, tuko na uchungu kama venye mwenye ng'ombe maziwa inamwagika chini. Kwetu mkojo hatutaki hata tone moja imwagike chini. Hebu nionyeshe kushika sungura. Sungura kushika, kuna pahali watu hukosea sana. Utafute ile kadogo shike. Hata kushika kubwa. Nishike kubwa? Nipe. Ananiogopea. Usiogope, pengine hata utakuja kuwa mfugaji wa sungura. Amen. Sungura kitu moja, nasema wakati unashika sungura, watu wengi wanashika sungura masikio. Usishike sungura masikio. Shika sungura kwa mgongo. Kwa nini mtu ashike masikio? Kama huyu sungura akona kama kilo 3.5. Huyu sungura ukimshika masikio, utakuwa unamsuspend kutoka kwa masikio, atakuwa akisikia uchungu. Kwa sababu sungura mwenyewe ni mzito. Atakuwa akisikia uchungu. So tunasema ushike sungura kwa mgongo. Na kama unataka kumshika zaidi vizuri, umshike hivi. Na hata kuuma. Hata kuuma. Okay. So lakini ukishika sungura masikio atakuumiza. Kwa sababu anasikia uchungu, atajaribu kujisaidia na miguu za nyuma venye utamwachilia. Lakini kwanza kama umeshika sungura hivi, unaweza hata tembea naye safari mrefu. Ni karembo. So nishike kwa mgongo. Shika kwa mgongo. Hii ngozi. Hiyo ngozi. Haya. Ni slippery kiasi. So nishike nikaze. Ukaze. Kai ni kama ina disappear ngozi hapo. Hapo. Halafu niinue. Inua na ni mzito. Hii kitu ni mzito? Ni mzito. Hivyo. Hivyo. Halafu nikawekelee hapo. Ukukaweke. Bana umi. Ni kunini? Haya, acha nijaribu mara ingine ya mwisho. Anataka anilalie hivi amenilalia. So ni ama wezi na kujua. Hapana. Kwa majina naitwa James Mureithi Kifuku. So Kifuku is your surname? Kifuku is my surname. Unajua in Kikuyu rabbit ni Boko? Ni Boko. Kuna relation pahali? Yeah, there is I don't know where the name came from. Lakini nilipata babangu alikuwa anaitwa Kifuku. Okay. So wakati nilifikiria pia kuanza ufugaji wa sungura, nikaona shamba langu itaitwa Kifuku. One is the memory of my late father. Na Mr. James, hebu nikuulize, wewe uli grow up kwa maisha inakaa aje mpaka ukakuwa inspired kufanya? Mimi niligrow tu kwa maisha ya kawaida, brought up by a single mother. Babangu aliweza kutuacha kitambo tukiwa wadogo. So tukawa na ile majukumu ya kuletwa na mama yetu mpaka tukafikia kiwango ya kuona sasa tumekuwa watu wakubwa, tukaanza kujitegemea. Mimi ni mzazi. Niko na bibi na watoto. Na hii ukulima yetu ya sungura tumeanza ikiwa katika ni kama muradi ya familia. Tumekuwa tukifanya na bibi akija hapa hata kama siko ako sawa. Watoto wangu hata kama siko wako sawa. Kama hii wakati kumekuwa na janga la ugonjwa, wamekuwa nyumbani, tumekuwa tukisaidiana nao kazi. Venye tu nimeona shule imebidi watu warudi shule, nikatafuta mtu wa kufanya kazi. Lakini kwa hiyo muda ingine yote mnajifanyianga. Tumekuwa tukijifanyia. So hii ni kazi ya familia. Hii ni kazi ya familia. Wewe ulijua unataka kuweka sungura maisha yako? Maisha yangu sikuwa na hiyo mpango ya kuweka sungura. One thing yenye nilifanya nifuge sungura, nilikuwa na interest ya mkojo. Nilipata tu nikiwa kwa mtandao nikapata mkojo ya sungura inaweza nikaisaidia kwa ukulima, kwa sababu nimekuwa nikifanya mambo ya ukulima. Hii mkojo, hebu tueleze kuhusu mkojo wa sungura. Mkojo wa sungura kwa ile watu wanataka kufanya ukulima
yenye hawatumii dawa zenye ziko na sumu. Mkojo ya sungura ni muhimu sana. Kitu ya kwanza ni mbolea. Inatumika kama booster. Kuna dawa zingine watu wananunua kwa maduka za dawa ya kuboost mimea. Mkojo ya sungura ina boost mimea. Iko na folia na iko na nitrogen yenye iko katika hali ya juu sana. Mkojo ya sungura inatumika kufukuza wadudu waharibifu wenye wanaharibu mimea kwa shamba. Wengine wanachukulia ati mkojo ya sungura inaua wadudu. Sisi tunataka kuambia watu mkojo ya sungura haiui wadudu, inafukuza. Ile harufu inafanya mdudu hataweza kuvumilia kukaa pale kwa ule mmea. Hata tusiposema mambo ya kuwa ni mbolea, mambo ya kuwa inafukuza wadudu, kitu ya kwanza na yenye ni muhimu sana, haina madhara kwa binadamu. Kwa sababu siku hizi watu wako kwa biashara. Mtu amepanda sukuma zake, akapata kuna wadudu kwa sukuma. Akaenda kwa duka, akanunua dawa. Hii dawa imeandikwa vizuri sana. Piga hii dawa kwa sukuma na ukae siku 7 kabla hujachuna sukuma zako, upeleke sokoni. Baada ya kuchuna sukuma leo, anapigwa simu, anaambiwa kesho sukuma zinatakikana pahali fulani na bei iko hivi na hivi na hivi na hivi. Anasema hizo pesa siwezi waacha. Anaenda anachuna. Sababu sasa anaona hizi siku 7 kabla ziishe, sijui soko itakuwa aje. Na sasa hizi soko imekuwa mzuri. Na hizi sukuma hata si mimi ninakula. Hata si watu yangu wanakula. Itaenda Nairobi. Inaenda Nairobi. Anaita watu kwa shamba. Wanachuna sukuma. Zinaenda soko. Hataki kujua ataka kuna mtu yake atakuwa ametembea kwenye zimeenda kuuzwa. Hiyo tayari ni madhara imeingia kwa mwili ya binadamu. Ukipiga mkojo ya sungura, hata wewe mwenyewe uone hiyo sukuma ndio utachuna, ulipiga asubuhi unataka kuchuna saa 7 ukule lunch, haina madhara yoyote. Haina. Hizi pipe tunaweka juu wakati sungura ikiwa kwa cage imekojoa, mkojo inakuja kwa mabati. Ikisha kuja kwa mabati ni kama venye tu unatega maji ya mvua. Ikija kwa mabati inateremuka inakuja kwa pipe. Alafu mwisho wa pipe umeweka mtungi ama basin iweze kuokota mkojo. Kwa sababu mkojo ya sungura kumwagika chini kwa mkulima mwenye anafanya ukulima wa sungura ni hasara. Kutoka hapo tuko na hizi pipe zingine. Hizi pipe zingine tunaziita drinkers. Maji unataka maji kwa tank, inapita kwa hii pipe, inakuja inaingia kwa hii system. Sungura kuna nipo uko upande wa ndani. Sungura ananyonyea hapo, anakunywa maji yake. 2018 ndio nilipata mkojo ya sungura imekuwa mingi. Nikaanza kupea wakulima. Penye nilipea wakulima, unapea mtu mkojo ya sungura, anatumia anaona iko sawa. Next time wakati limeisha, anakuja na mtungi kwako. Anataka umwekee mkojo ya sungura. Na pia anakuambia angetaka pia kufuga sungura, awache kununua mkojo kutoka kwako. Although kufuga sungura kama uko na sungura mmoja, itabidi bado ukuje kwangu kununua mkojo. Hapo ile watu nilianza kuuzia sungura ni watu wa kwenda pia. Wanataka kufuga sungura wa harvest mkojo. Lakini ikawa huyu mtu mwenye anaenda kununua sungura kabla sungura zake zifikie sungura 10, sungura 20, bado namuuzia mkojo. Hiyo watu wenye pia walianza kununua sungura kwangu. Mwingine akienda akiona wewe ununua sungura kwangu na yeye pia ameona sungura kwako, anataka kujua sungura ulitoa wapi. Nikaenda hivyo mpaka nikapata watu wenye wanataka kununua sungura kwangu wamekuwa zaidi kuliko venye nilifikiria. Kuna wakati hata imeshafikia wakati mwingine watu wanataka kununua sungura sina. Sababu pia hata kama unataka kuuza sungura, kuna sungura huwezi uza. Na pia huwezi uza ubaki bila chochote. Kuna sungura huwezi uza. Na ulianza na sungura wangapi? Mwanzo nikianza ufugaji wa sungura, mimi nilipatana na mtu kwa street. Nilikuwa na idea nataka kufuga sungura, lakini hata sikuwa najua ati sungura nitaenda kutoa wapi. Nikapata mtu akiwa kwa street, amebeba sungura 6, alikuwa anauza. Although hazikuwa zile sungura zenye tunafuga saizi. Alikuwa na zile sungura za kitambo za kienyeji. Kwa sababu pia sikuwa nimeweza kuelewa kuna sungura aina tofauti. Nilikuwa nafikiria tu sungura tu ni sungura. Although saizi mimi huwa najaribu kuambia watu usifuge tu sungura, usemage uko na sungura. Fuga sungura lakini ufuge sungura yenye ni hybrid. Wengine wanaita sungura ya grade kwa sababu ni sungura inakuwa
kwa haraka. Moja ilikuwa pesa ngapi? Siku hizo sungura haikuwa na bei kama venye tunauza saa hizi. Sungura moja machua nilikuwa nanunua shilingi 2,000. So venye ulianza na hao wadogo, sasa uko na sungura kawa ngapi? Sasa hizi niko na sungura karibu 350. Penye nilianzia sikuwa na mpango ati nitafikisha sungura 100. Nilikuwa nafikiri pengine sungura 50, sungura 50, sungura 70, lakini kulingana na venye na saa hizo sikuwa na hakuna mtu yote alikuwa anakuja kwangu kununua sungura. Sikuwa na mpango yote ati nitakuja kuuzia mtu nyama ya sungura. Sisi tulikuwa tunakaa tukiona tukule nyama ya sungura, sisi tunachinja tunakula sisi wenyewe. Sikuwa na pale ati kuna mtu atakuja kununua sungura ya kukula. Sikuwa na mpango ati kuna mtu atakuja siku fulani atakuja kwangu kununua sungura akafuge. So tulikuwa tunafanya tu ni kama na haikuwa hata ni biashara. Lakini katika wakati huu tuko na sungura za kutosha za kuuza. Na mkojo? Mkojo pia tuko nayo ya kutosha. Kwa sababu sisi kwa siku moja kama tumepata mkojo kidogo sana ni lita 30. 30 liters. 30 liters kwa hizi rabbits. Kwa hizi rabbits. Sungura moja hutoa ile chupa ndogo ya soda 300 ml per day. Sungura moja. Zinakojoa? Ukiwa na sungura watatu unastahili kupata lita moja. Na ile kitu hata inapata tupate 30 liters. We can get more. Kiji zetu za pande ile zingine hazitagi mkojo vizuri. Kwa sababu pia wakati unajenga hizi cages unaenda step by step ukiangalia venye unafanya improvement. So wakati tulijenga cages za kwanza kuna pahali tulifanya makosa yenye hatujarekebisha mpaka kwa size. Lakini tunataka kurekebisha kwa sababu sisi kwetu wakati mkojo inamwagika chini tuko na uchungu kama venye mwenye ng'ombe maziwa inamwagika chini. Kwetu mkojo hatutaki hata tone moja imwagike chini. Nasikia umepeleka mkojo mpaka Botswana. Nimepeleka mkojo mpaka Botswana. Na niko na mpango ya kupeleka ingine Botswana na niko na mpango ya kupeleka nchi zingine pia. Na mkojo una package aje? Mkojo ile kitu tunasema ukisha okota mkojo unaweka kwa container na unafunika vizuri. Ile hiyo harufu isitoke kwa mtungi kwa sababu ile kitu muhimu sana kwa mkojo ni hiyo harufu. Sababu hiyo harufu ndio hata wakati utanyunyizia mimea ndio itafukuza wadudu. Kwa hivyo ukiweka kwa ile mtungi utaweka ama kwa kibuyu ufunike vizuri. Hata ikikaa kwa muda bora ile harufu haijatoka mkojo yako bado iko sawa. Iko sawa. Ina expireanga? Hakuna expiring. Bora umefunika vizuri. Haita expire. Ita expire kama ile harufu itatoka. Lakini kama harufu haijatoka mkojo yako bado iko sawa. Iko salama kabisa. Wakati unataka kuhifadhi ama unataka kupelekea mtu mkojo, usimpelekee mkojo ikiwa na droppings, ikiwa na nyasi, uchunge. Tunasema ni vizuri uchunge mkojo. Ati akisema ni mkojo alitaka, ni mkojo utampea. Atapata mkojo na nyasi. Utampea mkojo na nyasi na mkojo na droppings. Akitaka droppings, utampea droppings. So hii nikimwaga ni pesa nimemwaga. Hii ukimwaga chini umemwaga pesa. Na hii kibuyu ati umesema ni pesa ngapi Mr. James? Kibuyu hii junior lita 5 itakuwa shilingi 500. Kwa sababu lita moja ni 100. Lita ni 100. Lita moja ni 100. Na hiyo ni 500 safi. Umepata tu kwa kuharvest. Kwa harvest mkojo. So tunasema mkojo ndio hata iko na manufaa zaidi hata kuliko kuuza sungura. Juu mkojo utauza mkojo na sungura wako bado wako. Unajua wakati umeuza sungura wako ameenda hivyo. Lakini wakati umeuza mkojo sungura wako bado wako. Kwa hivyo kesho bado atakuletea mkojo ingine. So hii ni investment. Hii ni the best investment. Watu wakitaka kukuja kununua wanaweza kupata wapi? Mimi mambo yangu mingi iko kwa mtandao. Mimi napata simu za watu tofauti tofauti kila siku. Sababu mtu akienda kwa mtandao aangalie Kibuku Rabbit Farm atapata contact zetu hapo. Ukiangalia Kibuku Rabbit Farm in details utapata direction ya kuja kwetu. So watu wengi wanatupata hapa hata bila kutarajia. Dream yako ni nini? Unataka kuachieve nini? Dream yangu kitu ya kwanza yenye niko nayo ni kuhakikisha niko na sungura 1000. Hiyo ndio dream yangu ya kwanza. Kwa sababu ukiwa na sungura 1000 hakuna jambo lolote uwezi fanya yenye wanaume wengine wanafanya wenye wako na ng'ombe.
mwanaume mwingine mwenye ako na mbuzi, ile mambo anafanya uko na sungura 1000 pia utafanya, ama hata ufanye zaidi kumuliko. Kuhandu ng'ombe 10 ziko na gharama kubwa sana kuliko sungura 1000. Ziko na gharama kubwa sana kulingana na ile uchunguzi mimi nimefanya. Wakenya wengi sana wanaogopa ukulima. Unapata tumejaa hii Nairobi. Yeah. We, unajua hakuna sidhani kaa kuna watu wenye wanataka kurudi mashambani. Ile kitu tunaambia mtu kuhusu ufugaji wa sungura. Ufugaji wa sungura, hata mtu mwenye hana shamba uko kwa ploti utafuga sungura. Hizi sungura zetu ni sungura mingi na tumeweka kwa space ndogo. Kwa hivyo si lazima ukuwe na shamba ndio ufuge sungura. Vitu zingine unaweza italazimika ukuwe na shamba. Vitu kama ng'ombe lazima ukuwe na space kubwa ndio ufuge ng'ombe. Ndio hata uweze kupanda chakula ya ng'ombe, kwa sababu chakula ya ng'ombe ukisema ni kununua peke yake nadhani gharama itakuwa juu sana. Lakini sungura sehemu kidogo peke yake inatosha. Inatosha. Nini nakupeanga nguvu kwa hii kazi yako? Ama nini na kuinspire? Ile kitu inani-inspire just ni kuona growth ya sungura venye wako. Kwa sababu huku kwetu ukija hakuna wakati utakuja ukute hakuna watoto wachanga wa sungura. Hiyo ndio tu kitu yenye inafanya mtu akue motivated. Kwa sababu ukifanya kitu yenye unakuta kesho hakuna kitu positive unapata, unaweza sikia kama hutaweza kuendelea na kazi. Lakini huku kwetu kila siku ukija, baada ya siku 2 siku 3 utapata kuna watoto wachanga wa sungura. Yeah. Maneno yako kwa Wakenya ya mwisho? Maneno yangu kwa Wakenya, ningeambia watu tusigoje zile kazi za kuajiriwa. Either ulisoma ama hukusoma. Hata watu wengi wenye wako kazini saa hizi si watu wengi wanafanya ile kazi walisoma. Na si lazima ukuwe na shamba ndio ukuwe mkulima wa sungura. Pale kwa ploti ongea hata na landlord. Mwambie ikasehemu kadogo Kenya hakatumiki, acha nifunge sungura wangu 2 3. Wakati umefuga sungura bila hata kufikiria mambo ya kuuza, bado unaweka chakula kwa meza. Kwa sababu watoto wako hawezi lala njaa na uko na sungura zako 10. Utachinja sungura moja na watoto wako wakule. Na hakuna nyama tutasema kwa siku zinakuja na zenye zilipita yenye unaweza linganisha na nyama ya sungura. Nyama ya sungura kwa njia moja ama zingine kwetu sisi tunaichukua ni kama dawa. In a way unaweza enda hata kwa daktari siku zinakuja upate ukiadikiwa ukule nyama ya sungura. Kuna beliefs za watu tofauti. Kuna watu wakuli rabbit. Lakini mimi naambia watu go to the internet. Just look at the benefits of rabbit meat. Hata kama kuna pale ulisoma kwa Biblia, utaambia hapo Mungu akusamehe. Utaambia Mungu akusamehe. Hizo vitu ziko online. Sungura iko na benefits mingi. Hatutaki kuambia watu hivyo. Sababu ukiambia watu hivyo, utaona kama tena unataka tena anunue nyama yako sana. Mimi naambia mtu go to the internet, look about the benefits of rabbit meat. Juu si mimi niliandika. Utapata rabbit meat, ukiwa na high blood pressure it's recommended. Ukiwa na cancer it's recommended. Ukiwa na mtoto mchanga unaambiwa ile nyama unaweza pea mtoto wa digest ishe ni nyama ya sungura. There's so many advantages. So it's highly recommended. It's highly recommended. So ningesema kama vile kila boma iko na kuku, tujaribu kila boma kuwe na sungura 2, sungura 3 kwa kuanzia. Baadaye tutapata kila boma humu nchini imekuwa na sungura. Na ndio tuweze kukabiliana na janga la kusema lazima watu wakule nyama ya mbuzi, lazima watu wakule nyama ya kuku, lazima watu wakule nyama ya ng'ombe. Kwa sababu watu wengine wanakosa kukula nyama ya sungura, wakati mwingine sehemu zingine haipatikani. Kwa sababu si kila mtu ako na hiyo uzoefu na kuweza kujua manufaa ya nyama ya sungura. Na wa harvest mkojo pia, wasiache mkojo imwagike. Mimi naambia watu hata kama huna soko tayari ya kuuza mkojo, weka mkojo yako kwa mtungi, funika vizuri. Soko inakuja. Kwa sababu tunaenda kila siku tukieleza wenye hawajajua manufaa ya mkojo wa sungura, tunaenda tukiwaeleza. Huwa tunafanya training about rabbit farming. Na tunafanya kila Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi. Wakati mwingine training yetu haina masaa ya kuisha, juu watu wengine wanakuwa wametoka mbali. Tunapata watu wengine kutoka Nairobi,
mtu wa Nairobi kumwambia kae kwako mpaka saa 10 na kuna jamu kwa barabara na kuna curfew, unakuta mwingine ameona penye session imefika yeye ametosheka ameenda. Lakini sana sana training yetu inaisha saa 10. Yeah. Na watu sawa wameanza kukuja kabisa. Tayari niko na booking za kesho. Oh, so watu lazima wa make appointment. Lazima wa make appointment. Yeah, juu sasa kulingana na bado venye kuna mambo ya COVID, tena hamwezi kuenda mkutano watu 100. Tuko na limit. Sasa tayari kama saa hizi niko na booking kiasi za watu wenye watakuja kesho. Na ninaambia mtu kwenye unafugia sungura, kwa sababu swali yenye watu wengi wanauliza nitauza mkojo wapi? Kwenye unafugia sungura, angalia ule mkulima unaona ni mkulima analima, mpe mkojo kiasi na umwambie venye atatumia. Kwa sisi hutumia mkojo ya sungura kwa kuchanganya lita 1 ya mkojo ya sungura na lita 5 ya maji. Uelezee mtu venye atatumia mkojo, mpe lita 5 ama lita 10. Akishatumia atakuja kwako umuuzie mkojo ya sungura. So ni kaa juice, lazima uiongeze ndani ya. Huwezi mwagia, nilikuwa nafanya hesabu aka nitamwagia kwa mimea ngapi. Sasa hii mkojo mimea zingine ukimwaga direct itachoma. Itachoma. It's very corrosive. Itachoma. Ukiona kitu inamwagikia chuma inakatika, hata mimea zingine it will be so harsh. So una mix na maji. Una mix na maji. Lita 1 ya mkojo kwa lita 5 za maji. It will be so effective. Yeah. Namba ya simu. Namba yangu ya simu ni 0722 74 1827. Yeah. Asante sana Mr. James. Yeah. Na asante hata for, I know you are busy man. I'm very busy. You are busy man. Yeah. Na Wakenya wangu, mumeona rabbit iko na faida, muharvest mkojo, muache kusema hakuna kazi, utumie hiyo space uko nayo, waweke rabbit hata 1, 2 ama 3. 1, 2, 3 zitaongezeka. Haya basi. Yeah. Nilikuwa niulize swali. Hizi sani. Sasa hizi hii ni mafi. Sasa hizi kwetu inaitwa borea. Na kuna yenye tunataka hata isichanganyikane na nyasi. Tuichukue tu venye iko hivi. We also sell this at 100 shillings per kg. 100 shillings. Mr. James hakuna kitu unatupa hapa ndani. 100 shillings per kg. Na kwanza ikiwa hivi ati haina uchafu yoyote, kuna wakati itakuja sell it more. Na one advantage ya mbolea ya sungura yenye watu wajui. Mbolea zingine za kuku, za mbuzi, za ng'ombe, unaambiwa kabla hii kitu iweke kwa mmea, sijui ifanye iweke pahali, sijui iive. Hii ya sungura unaweka kwa mmea direct hivi. And it's just go. Mmea yako inaendelea tu vizuri. Kabisa. Mbolea zingine ukiweka direct inachoma mimea. Lakini ukiweka inaendelea vizuri. So kwa hii sungura hakuna kitu unatupa. Hakuna kitu unatupa. Mkojo unauza, droppings unauza. Zinaitwa droppings. Zinaitwa dropping. Ukiziita droppings ziko na faida. Hiyo jina iko na maana. Kushinda mafi. Kweli. Inaitwa droppings. Yeah. Haya, shukrani. Yeah.